Mana susah? Tapi kok mencuri mereka sama apa? Gimana deh mereka? Padu akan dipiga bidao, kan dipiga bidao, malombi swinini. Mimi Mungu alikuwa amenifunulia siri. Umundu anda kudungia ngokoro. Umundu, wale wale. Ha? Eku meri ya kudunga ngokoro, anyesha kwa Mungu ngokoro waenda na kindu nando. Sasa. Hebu ndana isa. Kumi na mbili. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani. Kwa mbona usha mundu uenda hoa ndo umanyi de nani wa mpoisa? Bwana Yesu. Sasa nataka upate maono na ufunuo na uelewe. Kama Yesu ameingia kwa kanisa kama hapa, hata ukipona hutamuona. Tutaona tu hapo hapo sio kinyo uko na ndigire poji. Ah! Hata ndio unasikia kama mimi naomba, mimi si mimi. Unanielewa? Ndio unaonaga huduma hii huwa napenda sana watu wasijiconnect na mimi waniweke kama Mungu. Amen. Ndio unaonaga marumiki wengi mamzenu. Wanaendea au. Wanaenda wana. Haa, de kuna kipacha paiche. Haa, hata nilifufua watu. Haa, nini, nini. Sasa watu badala waingie katika roho wa Mungu kwamba Yesu ndio anayefanya miujiza, wanaingia kwa yule mtumishi na wanamfanya kama Mungu. Na hiyo kitu imetesa wachungaji wengi sana. Mtu amepona, lakini yule mtu aliyemponya hamjui wala hakumuona. Ama okay. Alimuona tu saa ile alikuwa anamwambia kunja godoro. Maana yake ilikuwa ni roho wa Mungu. Bwana, kwa hiyo kunja kuoa, bas kitu rahisi tu kunja godoro. Haya hapana. Umanye. Ahamdu kakangia machika chemshwa. Ehe. Mpakani mtu wenjo wenjo. Kani sina mtu ngoni enjo. Haleluya. Unaona hapo sasa shida? Ndiyo. Shida ya kao. Mimi hata nikieleza mtu, dada, simama katika jina la Yesu. Haswa kunde, nche nimbwade, nimbu sire, nimbu romagu, nimbu nyevada. Na wanajua sasa, hai usha mtumisha toka kubada uu. Hai kwa sikira kilambo saburia. Hai basi. Unanipata sasa? Ndiyo. Manake nataka kuwaweka. Naweka nini? Nataka kuwaweka msingi. Kwa sababu sahi. Kulingana vile maono ya Mungu ananiambia. Nataka kuanza injili tena ilio moto sana. Amen. Pata shwe sana. Amen. Nanipata tadie. Tunataka kutwanga injili. Ile ya Mungu neirede kitukushi neizoe kwa wakati niko kishushe pale sasa. Amen. Wakati nilikuwa kishushe, wakati nilikuwa kishushe ndio nikakuja hapa, ikakuwa ni shida ime, yani ile pile imeshuka sasa hapa. Nikatumwa pale, unajua nje ya kwenda Nairobi kutoka Ikanga pale mbele kidogo kuna kwaka na maskari pale. Sasa pale nikapewa, kuna mahali nilipewa kwa ndani. Sasa washirika wengi sio natoka huko mpaka biche bonye bado. Biche rubuke barabara. Sasa wakifika pale nguvu ya Mungu ni nyingi mpaka mwende bishua barabara metamubire. Amen. Sasa Bwana Yesu, kwani unafikiri hiyo nguvu ilienda wapi? Siku Niko. Lakini sasa wale watu ambao wako na huduma na wako ndani ya huduma na wako karibu na apostle mpaka waelewe channel ya hii huduma vizuri. Bwana Yesu. Hata kama tumeenda injili, kama kwa mfano tumetoka hapa taenda Bura.
Kwa mfano, gera kwa kana mruna mayobura na kwa ka injili nyisigana nao. Umeenda kwa huduma. Hiyo ndio kazi. Maana niliona shida moja, tulienda kuhubiri mahali. Ai mwana mwadune mbe, nembe kwa kaishi, ai, aishi, nasikila asha kwa sawa sawa. Ai, shuole nende nkune kemanga na deka itakonji, nabunda mwamba kwa njala. Hivyo, hakuna kazi mmefanya. Ndio ukifuata Biblia nasema kwamba, Yesu alipokuwa natuma mitume anamwambia, msenyo machi, msenye kwa machi iche kachini msenyo. Msenyo kwa nina mdungi. Pada sio sana. Hata mnapoonaga kuna wale sumeka na Nairobi, abasha ponyana ponya mikono. Sasa wale wana si ati ni wachinga, wale wanafuata Biblia. Wako na kupiga piga hivi wanapi? Bas. Sasa hapa ndio kuna shida ya mwanadamu. Mwanadamu anataka asukumwe. Mwanadamu anataka aone mtu mwingine mbele. Haleluya. Na wakati Yesu alipo kata roho, akapasua kila kitu. Beria zote zikaondole. Sasa ni wewe mwenyewe. Maana wazerwa kucha godoro yako kumuni. Pana suwe sana. Na ndiposa nataka niwaeleze kitu mwelewe. Saa hii watu wengi, hata wale, supaya kuwa nazumza hapa. Kawambia saa hii, watu wanasumbuana, unatoka hapa, unaenda kuhubiri injili. Unaenda kupigana na wachawi huko. Haleluya. Lakini wachawi wamejaa kanisa? Sasa mtaenda kuweza wachawi wa huko. Na hapa wakanisani bado amuja wakomboa. Unanipata? Amen. Ndio hapa Yesu anakuja na anawamueleza kitu rahisi. Kucha godoro yako kwende. Na utakapokunja godoro yako wewe mwenyewe, hata kama ni mairizi ulileta Tanzania, ulileta wapi, ni wewe mwenyewe utakaye ya sarenda. Maana watu wengi wamejitesa. Kama siku moja nilikuwa nazungumza na mama mwingine hapa, hai akageleka nikamgo sitamgo safue. Na unajua yeye walienda pamoja na mzee kwenda kuleta hizo vitu. Unanipata? Na wakati walitoka huko, kila mtu aoneke leo mshipi wake. Wanafikiri kitu rahisi. Kila mtu kamshipi kaka. Kazi ya kumsaidia. Unapata? Sasa sahihi, mzee alikufa, alibaki na ile mshipi wake na kwa mgosi. Na ako kanisani lakini hataki kutoa. Ako kwa sarose presha, sarose sukari, sarose presha, sarose sukari. Kwa sababu ndio unasema wewe, ile miungu ilikuwa ile mizimu ilikuwa inapiga kelele. Wewe mchungaji, wewe huna huruma. Maana wamezoea mtu wabe manuwa putuwe ndiye Tanzania ukanakareda mshipi lake na mkombe yake kindo ya mburi ya shingwa mafuda kwa chakabika. Na niwe chena we mbonye rata. Ebe msumbua na wabewe ebe mbaga na presha. Na kwa sababu wamezoea kubembelezo kubikiri lo amkongi. Na presha ndiye isia ni kupunguzwa tu kidogo. Lakini haitoki. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kinatakiwa. Ndio huyu mtu anaambia bwana vele takuwa kunja godoro yako kumoni. Bwana sasa. Ndio ni irizi shako na kwa funya kumoni vele. Ndio unaona kwa watu wanasumbuaga na kana mimi. Ati huko manyi ndugu ono kuna kelo ndiki. Ma irizi shaka na kumoni kora. Ani. Wakati wewe ulileta kutoka Tanzania. Sulileta wewe mwenyewe. Bwana sasa. Eh? Sulileta wewe mwenyewe. Sasa kwa nini sahi na kushinda kushika? Eh? Ulipoenda huko Giriama, sulileta wewe mwenyewe. Kwa nini sahi na kushinda kushika? Atakuwa kunda mchungaji uche shimba. Hawala nyango kon hanya ni baidu manko kon ne vikie. Kwenye kembe huu. Sio mimi.
Ah, sio mimi. No, ndio unasikia kaino mzee hana huruma. Mimi sina huruma na mimi. Sina sikana kugoma. Ni wewe mwenyewe. Mimi nasema kwamba hebu kucha. Dada kucha godoro yako kubwa. Kwa sababu kuna kuhoa pressure kunja godoro. Ya mairizi. Uliokuja na uliolete. Non. Watu wengi wamedanganywa na waganga, wamepeleka manywele kwa waganga na hivyo shikwa nchongo jingine chisia. Sasa subute si waizigana. Watu walipeleka manywele kwa waganga venywe vanda fungilo. Muta hii mimi nawaambia chongo shingine shia. Hata kushingwa mavuda, hata kuko shona machika ya ganu nchini, hakuna. Kwa sababu, yule cheo fungwana chika angirua nyungu nyingi. Chika vikatarebu siku kwenje pesa, kwenje njokolo. Kwa nuna fikiru ule mganga ni mjinga? Sio mjinga. Na huku kotia putu, kwa fuma chaya. Hai na fuma. Ngara kwa ichi mbengoni. He, na itaganya. Afuma, kabisa kwa ndaburu. Kashuka pikipiki. Kama msini. Oh, hai, hatanya ona ichi. He. Kwa ichi kwa mimi gosu fulani, he, hatanya ona viki. Basi. Wala wanakaga na ile nini yao ile. Lambo chitengeneze rosa kindo. Sechisha chepima hali ya hewa. Thermometer. He? Thermometer. He, Oh, wind vane. North, yeah. South, East, na West. Sasa, akizungusha hivi, ngera, ninyo bandu wabura, mwabia kunda mche, nye chilodesha, huna nye funga indisha ngukua. Amacha na chiomelishero. Na nya vesera mana cha chada zunguka mana andichi di machi mati mana chalemia vaka viko na kindo na vana vatini vese kubuduka saka sasa ni change ni vana nakangu mana wanajua mbora vimanye tuwa umetoka wapi ura okay. Tare fulani, gata kwa lenda, wana malisaga mezi miwili. Mwari wakadadu wazungusha na wajungishi reisha chwa wabikitu la kanguku. Kiwa meshiru na isha kiundi ya simama. Ata uko hao, ata ngeta kwa Mombasa. Tatoka Mombasa ulete kuku. Anini? Huko fumacha, hai nafuma nuko chakindunyo. Wabamanya putu, iyo ni west. Ya na haraka. Na juu si shangai watu wanateswa wapi kasha kindo kipiri sasa ile sahihi haitazungu wapi kiri angana nkanyu nyaman kindo kamanda boy kindo wamesheru waka ni change haiko mimi mwako nde mwana nuko ndo mwanu uhoresha Isaka. Mwangia na bana atakuwa na watu wangu sikuwa nobonya kazi rais kazimba hai wangia kidogo na ufunyesha kindo na ipoto andwe na ufuma na lungu na wa leke baba mlekero kwisho wakina nekenyu bana kindo nyo ai chap chap ngos ai chap hai koko na kipawa ngukwa Gukura chuo. Kabona gukura chuo. Wabona sasa. Wa inja kindo kabisa. Sasa siya klambuchada maraga. South. West. East. Sasa utatoka pembe zote. Lakini si hawata kuwa watu wengi. Mana chabia mara. Chabu wada ichia. Chabu wada ichia. Kwa nziga. Sasa. Sema shangata. Hahaha. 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 Hahaha.
Wananyoroshwa kai. Wewe endelea hapo chini. 13. Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga. Kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia amekuwa mzima. Usitende dhambi tena. Hapo wanasiwe sana. Sasa hapo ndio kuna siri. Yesu alikuwa anazunguka kila mahali. Lakini walipoponywa tu Yesu akaondoka. Erimsemanye no munwa bonya muujiza, maana pia bachambwako. Wanasiwe sana. Amen. Sasa unapofanywa muujiza lazima wewe mwenyewe uchunge huo muji. Kwanza gana sinaambia kuori. Alifuatwa na Yesu akaambiwa kwa hoa to, lakini kusheburi. Akashama irizi. Kusebegi buri. Asha kwa ule mganga ulioenda, usirudie tena kwe. Wanu nafikiri watu unatesekia wapi? Yesu anamfuata mpaka kanisani ama alimfuata nembe kwa hoa nembe no kumwona kwa kanisenye ola kusome kusheburie sen chekenda unda sina msasaga sagari sena kusekenda kunulwa, maana wengi wanataka kwa nanyuelewa kwa ma kwa waganga huko. Sasa niambia nini, watu wamefanywa vituko, wewe unasemaje? Kakaya wakati mbonya kazi ya nikukumanya. Watu wamefanywa vituko. Bandu wabu nyeru wa vituko. Mtu anatoka haba. Hode anda kwa nye kindo nyi. Likoni hee. Hee kuenda kwa umoku wa bandu wa. Wala tabia ndangasha. Niko tabia minta kwa nyeru wa maloni. Asa busa kangasha. Kila mdu ufunye suwale ya kina. Hee kumba bahari. Banzi gana. Watu wameteseka. Wanafikiri kitu rahisi. Lakini kwa sababu watu wengi hawaambii. Bwana kwa hiyo mkicha baba kuteza, anasikia ambiwa babu kamodo. Nechi kindo sio alikwenda kaikumba bahari. Na wakati kukikumba kwa maana nechi hizi ikabora nusha mgango kaidedesha malako na mta mkavunjito na mkazero mkuu. Kwa maana usha mkango alide malako. Maana wakamwa deda na vio kimile kimla. Endelea hapo chini kijana. Watu wamepitia vituko, watu wamepitia shida. Wanaponasikia wanataenda kutafuta Yesu mpaka wanaenda kuwekwa na maliza miaka 38 na haponi mpaka Yesu ndio uchamponyesha. Endelea hapo chini 14. Baada hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia umekuwa mzima. Usitende dhambi tena. Lisije likakupata jambo lilo baya zaidi. Hapo ndio hapo sasa mimi wanafundisha watu waelewe. Kama ulikuwa umeenda kwa mganga na ukakuwa na shida kwa miaka mingi na ukaita watu wa Mungu wakakuja wakakuombea, ama ukapelekwa mahali kwenye mtumishi wa Mungu ukapona, ukirudia tena mambo ya kiganga, hiyo ugonjwa ikirudi haiponi. Haleluya. Yesu anafundisha. Ndio unaona watu wanasumbuana. Waka nikanya Yesu. Oi bwana, mpaka tuchukue maombi ya kufunga na kuomba. Wao sijui nini. Wao tutoe sadaka. Wao tutoe sijui dhamiri. Wao tusiwe nini? Wao tutoe sijui dhabihu, sijui ya kutenda sijui dhambi, sijui nini. Lakini Yesu akamfuata mpaka kanisa. Maana hakujua kwa hoa. Nembe kwa shikanseni. Ola kusheburie sena. Nunasega wa mimi wanasumbuanaga na watu wa. Hedara hendu wa lai. Hedala kaya. Hata nisi sema niteke. Nembe, ay, nembe kwa dua kanya nedese tuwa kiko hama. Ne hama. Tanibara. Hai tabune kunda kunikumbe malombi. Yabona wande kabuya kwa baga ngabaki. Kana kapepetwa na nguku ya mwongo. Kabia kakwanyo na kinu isha kufikiro. Na ungie kinto. Ungie mbinyo.
na jingi dudi maukumbuke ila kushwa mlungu. Iye bidi, wana mkiri wale nilraisi. Mkebogo ni mba kwa kumbwa kindo, ubani kwa kumbwa kindo. Lambo lambo meta kwenye uu. Na mwosiku chua. Sasa, Mungu anasema usirudie tena. Sasa kuna mambo ambayo mimi wanaeleza watu. Kabona mwoku nda mrimishi roge kindo presha. Nerimisha. Haika ana presha akonoku. Lakini kuna kukunda ichi ifunyo putu. Basi, kuja. Na kuche godoro yako ma presha. Sasa wandu bengine kunda presha ifume. Mana pengine wane kwa msaada. Kwa hizika, kuna watu wanapewa msaada na hizo presha.